Could you tell me your name, please? Zerobudget Emcee. Within the mark. I would like to ask you to describe your profession. Yes, I am. I'm an artist. If it's your dim, kama kukuta mzungu na sutu, ungo flavor na shusha porini, mindo suka, hamisi, yule dem anamshono, mambia katibiwe, amenipa gono. Hawana jipya, kila tungo zimeyumba, kwani hawana vina, bono na tunga mimba. Madogo wengi, wanajiona wajanja, yani mbali na modo, sasa wanapaka wanja. UGC, haukai kama waki, hapo kinuka mdomo, una box la miswaki. Dah, MCs naona kivuli, unatikisa tako kama umebanwa na misuli. Na kuona chupa, kisha naliona crate, kiplay kaki zibo, mini open house test. Ah, ndombolo bila ya solo, kina bendi zitapita, mimi ndabaki solo. Maelezo 16, Zerobudget Emcee, UGC, yeah, wananiita pethi.